yagirane ne matora amatiganete na makeria county ni Laikipia ari hamwe na matora machamvi na mukorian na korea uremi ukoreto kionekana ukoro hatirikete na jirane ne riwa ikaria mwena uyu mari na ikeno gia kurohia na ni thutha wa thirikari kumaririkana na kumenjira ndobori ya mai gukiri uguo mugite ati thirikari ikite ugu kinyaniria kana kinyaniria mutambo uyu kugerera uteithio kuma kuri fegi ya World Bank riwa ritana rione kuri thirikari ya county ya Laikipia itikire kumanyagiria fertilizer ya bei ya thi makiuga ati ni njira imwe ya kumateithiriria gutigirira ati ni madandura hiko kana gukorwo ni madandura muhuko wao wa magetha ma o mwaka. Hii maji ni overflow. Tunapatanga labda mara moja kwa wiki mbili ndio nimelima hii kasehemu kidogo. Na kutoka hiyo maji ya overflow yanza kukuja, tunaona faida sana. Mboga kama hizi mnaona hapa. Tulikuwa tunaendea town inaitwa Timau, 16 km kutoka hapa. Sasa tunashukuru hii mboga tunaweza kupata kwa mashamba yetu. Na watu waseme Maasai si wakulima, ni maji tunakosa. Tumekuwa na usaidizi mingi kwa hii maji. Ya kwanza tulikuwa tukishota kwa laga. Tunawangania hiyo maji na wanyama pori. Vita mingi baina ya watu na wanyama pori tulikuwa nayo, sasa hiyo hakuna. Maji ikipotea one week, hata ile shida inakuwa mingi sana kwa maboma, kwa sababu wale maboma zingine ambaye haina stock, labda hii maji haifikii wale kidogo mko nayo, inaisha. So tunaomba hata ikiwa serikali watatushikilia mkono, wasiwe wanachelewesha hiyo maji kutufikia. Itakuwa labda after 2 days tuko na maji. Haya, tukithi nambere ni eti na uaikari.